Bwana, what's up, karibu tena kwenye kipindi chako cha Mipasho Show na mtu wako Dominic. Mipasho leo inahusu yule mwanadada aliyepokea kiponda katika nchi ya Marekani katika mji wa Minnesota. Bwana, usikae mbali tena nikupe mipasho mizima. Bwana, news inasikitisha sana lakini ndio hivyo. Mipasho. Yule mwanadada ajulikane kwa jina Asma Jama ambaye alikuwa katika nchi ya Marekani katika mji wa Minnesota ambaye alikuwa na familia yake akijivinjari katika sehemu moja kupata kinywaji baridi. Na kama unavyoelewa familia za Kiafrika zinapokutana sehemu moja na kunywa vinywaji vya baridi baridi huwa tunakuwa tunazungumzia mambo ya kadha kwa kadha. Sasa mwanadada huyu kumbe alipokuwa anaongea alikuwa kwenye mazungumzo mazito alikuwa akitumia lugha ya kigeni julikana kama lugha ya Kiswahili. Ndipo hapo kasheshe ilipoanza. Kashisha ndipo ilipoanza na ile mama ambayo nimekaa pembeni yake asikiliza familia hiyo ikiwa katika mazungumzo mazito ambayo yakiendeshwa katika lugha ya Kiswahili. Ni mama hiyo ilikuwa ilimpata hasira na kuchukua glasi nzito na kumtwanga mwanadada huyo na kumjeruhi vibaya. Jina sikitisha sana katika karne hii ambayo ya 21 ambayo tulionayo. Kuna vitu hivi bado vinaendelea katika jamii yetu. Ningependa kuwakumbusha na mama wote ambao tunaishi na watoto zetu, tungependa kuwaelimisha watoto zetu katika jamii ambayo tunaishi vitu hivi havitakiwi, na tuende kuwakumbusha tena ubaguzi wa rangi na ubaguzi wa lugha hauhitaji katika karne hii ya 21. Na pia ningependa kuwakumbusha watu wote ambao waishi nje ya nchi. Kuweni makini sana. Sio sehemu yoyote ambayo utakaoenda utapokaa na watu hao ukadhani watakubali na vitu ambavyo unafanya. Kwa makini na pia usisahau tena kuifollow page yetu ya Mipasho Show na mtu wako Dominic tena. Tutasikia nyingine. One love.